By the way, tangu tupendane, hata maisha yangu imechange. Mpaka hata ngozi yangu imechange. Yani hizi ni, ni kama nimebarikiwa, ni kama wewe ndio ulikuwa the right person. Ni vile tu sahi uko shule bado ina shida, hiyo sio challenge. Utaimaliza tu ukuje bado. Kweli? Hiyo si chocha. Hapana, hiyo sio chocha. Mimi siwezi kudanganya, tangu tupendane nishie kudanganya mimi. Hapana, sijawahi. Hiyo sijawahi pia unajua. Hiyo sijawahi kabisa kabisa. By the way, mimi hata sitawahi kukulia hata siku moja hivi. Sitawahi. Hata mimi Rihanna akaweza kuja hapa, mimi naweza mwambia zi, nimechill niko na wangu. Ai. Kabisa mimi siwezi kudanganya. Kabisa. Hebu acha niende home wewe. Unajua nimeambia mapema nimeenda shule nitakuwa mapema leo. Hapana, hiyo hata ina shida hapa. Hapa mahali tuko sasa hapa ni safe, hata hapa hakuna mtu anaweza tupata hapa. Ai. Ngoja mungu narudi shule lini kwanza? Hapana, usirudi. Kwa nini? Si lazima usome. Hii. Si lazima usome. Kitu wa maana hapa mimi ni kuowe tu. Nikisha kuowe, sinigo maisha yako imesha kuwa kuwa. Nani alikudanganya ati education is the key to educate to life. Mama to success. Key word. Kwa nini hukuonyeshwa mpaka kufulia nyewe? Ulionyeshwa tu key peke yake. Umanjio ni uongo. Hiyo ni uongo, siwe danganywa. Mwenye anakwambia hivyo nini? Watu huko wako wamesoma kwa na madiploma lakini wanaokota makaratasi. Wewe mimi nikishakuoa, huku niko na mamali huku. Mansion yetu mbovu huku. Zimejaa huku zangu. Nikishakuoa, simame nikuonyeshe moja tu. Unaona ile? Nani ile? Ile iko na hiyo, iko na hizo mabati. Oh, ile? Hiyo ni yangu hiyo. Oh. Hiyo ni yangu. Yo, tuchao, mimi nikisha kuwa tu na kupatia hiyo, watoto wetu wataenda ile ingine. Sijui kama unayona. Ile, enye natoke pale katikati ya miti. Hiyo ni yako kweli? Hiyo ni yangu. Mpaka title deed nda change ni niandike. Kwanza ile moja nishia kuandikisha ni yangu kwa jina yako. Anytime huu kitaka, vile nakwambia usiende shule. Nataka tu uende uingie hapo. Na ile ingine pia ile. Ile ndio watoto watakuwa na lala. Siko na mtoka? Hapana, huko kuna mtu, labda ni mtu mwenye nilikuwa nimemtuma aende akaoshe huko na afanye mafanishing huko. Na usijaribu kuogopa kitu. Usitishike, mimi sitishiwi. Mimi hapa ndio mkubwa huko. Security mimi ndio nimesimamia. Hakuna vile mtu mkubwa kuliko chief anaweza tishiwa ati na madam hapa. Usiogope anything. Uogope nini sasa? You have me. You have what it takes. Yes. Ni kama ku date government. Uwezi tishika na mtu, utatishika saa ngapi? So hata usirudi shule. Kwanza hata hapa ndio shule, si ndio? Kuja hapa. Wewe. Hapa ndio shule. Chukua mtu haraka, chukua mtu haraka. Beba. Pita ndio nyumbani. Utaniona wewe. Wewe ati umeshakuwa mkubwa, si ndio? Umeshakuwa mkubwa hapa hivi. Umeshakuwa mkubwa. Ha. Hey. Yes. Thank you.